nimechaguliwa na wananchi wa Kenya. Mimi sijachaguliwa na wajumbe. Si mimi mmenichagua. Kama iko mtu wako na shida na mimi akuje anishitaki kwenu. Kweli ama uongo? Unataka mimi ninunue uongo? Sisi tunaendelea kuongea ukweli. Unajua watu wengi hawataki ukweli. Wanataka tuongee mambo ya uongo. Na mimi hiyo maneno ya uongo nimekataa. Na kwa hivyo ndivyo wananipiga mimi vita kwa sababu ya kusema ukweli. Na mimi naendelea kusimama na haki ya mwananchi wa kawaida. Si ndio? Tuendelea kusimama na haki ya mwananchi wa kawaida. Wangapi nasema niendelea kutetea wananchi, niendelea kutetea wananchi, niendelea kutetea wananchi. Tumekubaliana watu wetu. Nitoraiguirania. Kwa hivyo sisi tuko hapo na kazi yetu ni kushughulikia Wakenya. Rais na mimi tuliahidi wafanyabiashara ya kwamba mkitupatia nafasi ya uongozi hamtapata matatizo. Mambo yenu itakuwa sawa, biashara yenu itaimarika, na ndio mimi niko hapo naendelea kusimama na huyo msimamo. Mkitaka huyu